kuja. Na unaona watu wanahubiri kwa television, tuatoa kwa choo, tuatoa kwa mgongo, tuatoa kwa basi. Those are nonsense. How can you teach this? How? Sasa hii tuatoa, kila mtu tuatoa. Tuatoa na chakula yenyewe iko wapi? Unaona vile wanaume wanakufa. Wanaugua kwa sababu ya kunywa dawa za nini? Za Viagra. Sasa chakula yenyewe ni baya, iko na madawa. Si kama ile ya zamani. Hiyo nguvu haiko. Chakula yenyewe ziko na dawa, kuku ziko na dawa, mahindi ziko na dawa. Sasa wale watu wa saizi kama wale watu wa zamani, heri watu wa Kajiado wanakunywa miti na wanakula buzi zao hazina dawa. Hizo kwetu ziko na madawa. Ndio naona kansa imedevelop. Kansa, magonjwa mengine, kidney failure, sababu chakula ziko na madawa. Na watu hawana nafasi ya kufanya gym, hawana nafasi ya kutembea na miguu. Kwa hivyo hizo vitu detox haitoki kwa mwili. Ukitaka kuwa mtu mzuri, jana nimetembea kilomita, nimetembea 6,000